Na karibu katika darubini ya Spikes kwa taarifa za kina, tendensi na zenye ufasaha zinazofanyika humu nchini na hata nje ya nchi. Nafahamika kama Anne Kiana. Nami upande wa kushoto nafahamika kama Koikoi wa Ngoi, ikiwa ni saa mbili Afrika Mashariki. Na mmekuwa ni muda mrefu kutoka wanafunzi wa kidato cha nne wajiunge katika kidato cha nne, na umekuwa sasa ni wasaa wa kuvuna kile ambacho walipanda. Kwa wale ambao walitia bidii, tunawatakia kila la heri katika masomo yao, na wale ambao walijitia mnazo, kumbuka mpanda ovyo kuvuna ovyo. Tukielekea masuala ya humu nchini, ni kuwa waziri wa mambo ya kilimo na mifugo Bwana Mudika ameahidi kutenga mamilioni ya pesa ili kuwasaidia wachunga mifugo pamoja na mifugo yao. Na baada ya kampuni ya mnunia kurudi kazi, so umekuwa ni kilio kwa Wakenya ambao walifanya hapa kazi miaka miwili ambayo imeisha. Wanadai kuwa wanataka walipwe kile ambacho ni chao, kwa muda mrefu hawajakuwa wakipata. Na kwa sababu gharama ya maisha humu nchini imekuwa ikipanda kwa kiasi. Na tukiangalia michezo nje ya nchi, ni kuwa Jumapili ya tarehe 6 mbio za TCA zitakuwa zikifanyika mji wa New York. Kama Kenya tumepeana tunasaidiwa na mwanariadha mmoja kama vile Grace Kahuro. Tuwatakia kila la heri kama darubini ya Spikes. Ningependa kuacha na methali isemayo, hoe ni ya mwenye kushinda, wewe una hoe gani? Na kile ambacho kina mwanzo kina mwisho. Kwa taarifa zetu tumekufikisha saluni, kupanda kushuka kwa hiari yako. Tupatane papa hapa katika jarudini.